Jumuiya ya LGBTQ ya Taiwan inaadhimisha mwaka wa tatu wa ndoa ya jinsia moja kwa halali. Lakini kwa Vincent Chuang ilikuwa ukumbusho mchungu kwamba bado hawezi kuoa kwa sababu alipendana na raia wa kigeni. Taiwan inayoendelea kijamii iko katika mstari wa mbele wa vuguvugu la haki za wapenzi wa jinsia moja barani Asia, na ndio kwanza katika eneo hilo kuhalalisha vyama vya watu wa jinsia moja mnamo Mei 17, 2019. Lakini sheria bado ina vikwazo ambavyo wapenzi wa jinsia moja hawakabiliani, ikiwa ni pamoja na mipaka ambayo watu wa kigeni wa jinsia moja wanaweza kuoana. Chini ya sheria za sasa, raia wa Taiwan wanaweza tu kuoa wale kutoka takriban nchi na maeneo 30 ambapo ndoa za jinsia moja pia ni halali. Wanaharakati wanasema kuwa inabagua wanandoa wengi wa kimataifa na kuwaweka kando, haswa wakati wa janga hilo ambalo limeona wenzi hawawezi kuvuka mipaka na kuingia Taiwan kama wategemezi au wenzi. Kwa Chuang, mwalimu mwenye umri wa miaka 36, mgawanyiko ulolazimishwa kutoka kwa mpenzi wake raia wa Filipino Henry Espera umekuwa wa uchungu. Wenzi wa jinsia tofauti wa Taiwan na Ufilipino wanaweza kuoana? Bila shaka wanaweza. Lakini kwa nini hii haitumiki kwa ndoa za watu wa jinsia moja? Ninahisi kuna ubaguzi mkubwa hapa. Ni hao. Ni hao. Did you eat your dinner? I'm good. Not yet. Hmm? I'm just done. Mpenzi wangu Andrew ni Mfilipino. Tulikutana miaka 6 iliyopita nilipokuwa nikitembelea Ufilipino. Alikuwa mpishi kwenye hoteli mahali nilipokuwa nikiishi. Ilikuwa upendo mara ya kwanza. Last night? I get a little bit rough. So you sleep about around 2 o'clock? Chuang alikutana na Espera ambaye ni mpishi maarufu miaka 6 iliyopita wakati alipokuwa safarini huko Filipino. Akiwa huko walianzisha uhusiano katika kipindi hicho licha ya kuwa wakijua sheria ya mapenzi ya jinsia moja haiwapi uhuru. Walikaribia kukata tamaa hadi pale Espera alipopata visa ya mwanafunzi na hatimaye waliunganishwa tena. Lakini wote wawili wanahisi wamenyimwa haki ya msingi inayotolewa kwa watu wa jinsia tofauti. Miaka 3 iliyopita kwa sababu ya janga hili hatujaonana kwa karibu miaka 3 sasa. Kwa sababu hatuwezi kuoa, kwa macho ya sheria yeye na mimi sisi ni kama wageni wawili. Muungano wa Taiwan wa kukuza haki za ushirikiano wa kiraia unasema baadhi ya wanandoa 470 wa kimataifa wa jinsia moja wanatamani kuoana lakini hawawezi. Kundi la utetezi limeanzisha vita vingi vya kisheria ili kushinikiza utambuzi kamili wa ndoa unaohusisha wageni. Hadi sasa wameshinda kesi 3, lakini maamuzi hayo yanatumika kwa wanandoa husika pekee, ikimaanisha kwamba yeyote anayetaka kufuata nyayo zao atahitaji kuanzisha vita hivyo vya kisheria vinavyotumia muda mwingi. Katibu mkuu wa Alliance, Chien Chi-Chi, alisema serikali ya Taiwan mara nyingi kujivunia umaarufu wa kuwa wa kwanza barani Asia kuhalalisha ndoa za jinsia moja. Mfanyakazi wa serikali Li Wing-Cheng alimuoa mpenzi wake kwa mara ya mwisho mwenye umri wa miaka 33 kutoka Myanmar. Walipojiunga na maandamano makubwa ya fahari ya mwaka 2019 nchini Taiwan ambayo yalileta umati wa rekodi 200,000 kusherehekea kuhalalisha ndoa za jinsia moja. Tangu wakati huo wametengwa. Kila siku Li mwenye umri wa miaka 31 anahangaikia usalama wa mpenzi wake ambaye ni kutoka kabila la Karen, huku kukiwa na mapigano yanayoendelea kati ya kundi lenye silaha la Karen na askari wa kijeshi. Tan Bi Guati wa Malaysia amekuwa akiishi Taipei kwa visa ya mwanafunzi wa miaka 6 ili kuwa na mpenzi wake Lai Kaili, lakini wanandoa hao wanalalamika kwamba mustakabali wao hauko sawa bila ndoa halali. Nilijawa na matumaini wakati Taiwan ilipopitisha sheria ya ndoa za jinsia moja. Nilihisi sihitaji kusubiri muda mrefu sana kwa wapenzi wa jinsia moja wa kimataifa kuweza kuoana.
Miaka mitatu iliyopita nimezidi kukata tamaa. Nilijihisi mnyonge na huzuni zaidi. Wanandoa hao wanatatizika kifedha. Ikibidi zaidi kutegemea mapato ya Lai mwenye umri wa miaka 39 kama mchapishaji wa kujitegemea. Kwa sababu Tan kama mwanafunzi wa kigeni anaruhusiwa tu kufanya kazi isiyozidi saa 20 kwa wiki. Inahisi uchovu. Nina zaidi ya miaka 40. Ni lini nitaanza kupanga maisha yangu? Sina kazi ya kuzungumzia, sina pesa na kazi. Kitu pekee cha dhamana hapa ni kuwa na mtu ninayempenda. Lakini maisha ni ngumu sana kwetu. Asiye Gamba, Mwanzo TV.